na ni matatu tu. Ya kwanza, wale walisema tusidanganyane, na wanatudanganya. Jana walisema deni ilikuwa hivi, na kiranja aliyekuwa huko Duale ndiye aliweka ile deni ya trilioni 9. Wanatudanganya, watudanganyi. Yule mwingine anasema ya kwamba hana ubaya na rais, lakini akitoka pale anaenda anaanza kumuingililia rais na anaingililia baba. Hata hana heshima kwa baba. Yeye aliinuliwa na baba, Mudavadi aliinuliwa na baba, na hawana heshima. Tuko pamoja? Mudavadi juzi amesema baba ni mzigo. Wewe weka picha ya Mudavadi hapa na ya baba. Nani mzigo? Nani mzigo? Hata ukiangalia saizi yake, nani mzigo? Jambo la pili. Hii Jumaa chama ya Jubilee inakutana. Jumamosi chama ya baba inakuta. Zikubaliane tuwe na coalition ya Jubilee na ODM na zile chama ambao zinaunga mko. Mnakubali? Ya mwisho. Wana Taveta, mimi nataka kusema baba ni mtu mnyenyekevu. Baba atatupatia reset button ya nchi yetu, tuwe na usa, ili mwananchi wa Taveta, mwananchi wa Murang'a wawe samba. Tuko pamoja? Baba anatosha, hatoshi? Baba anatosha, hatoshi? Raundi hii, tarehe 9 August, ni raundi ya baba Raila Amolo Odinga. Ni raundi ya baba Raila Amolo. Asante sana. Haya, Taveta oye. Sasa mkutano imeenda juu, ni wakati wa gavana. Gavana wa Taita Taveta, mheshimiwa aite magavana wengine. Taveta Taveta, baba baba, raisi wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Hebu nione mikono ya Raila. Baba, tuna kila sababu ya kukuunga mkono ili tusiendelee kuibiwa mashamba yetu.